mimi ni musanii kutoka Ukambani na kuringa mistari moto moto na kupinga mistari moto moto. Musanii kutoka Ukambani, nasema musanii kutoka Ukambani. Ah, Kilunda musanii kutoka Ukambani. Kwa vya ya omwizi wa mujindi omwizi wa mube nyoko ya Ege sana kemavia. Ya kuna corona ya. Nasemaje? Huu ndio nani? Ah, huu ni mama. Ngoya. Huu ndio mama. Mama ndio kusema tafuta mali. Mama ndio kusema nini? Ha? Mama ndio kusema nini? Huu ndio mtu wangu. Elambolete mama ndio mamako, sikio. Huu ndio mtu wangu. Hivo ndio mnasema na shehe. Mimi ni msanii kutoka Ukambani. Wewe ni fala. Unasemaje? Siku mimi. Kimondia anakutafuta bana. Mali yako. Wewe Kimondia anakutafuta bana. Kimondia anataka niko na mablonje tu ya mali yana nini yangu simu yangu. Ile Samsung. Ile kubwa. Na vile anakutafuta ikai simu. Niyo simu yangu alienda nayo. Anakutafuta si ya simu. Ananilundishia. Usiongea vibaya na utanikova stupid. Mask yako iko mse. Acha babe, acha nikamna mask. Sawa. Unakwenda. Au zako. Hebu leo. Undo jalia. Ni wanawake mnachanguanga nini? Ule jamaa ni suti tu. Sula hana, pesa hana. Akili yana, ni nini unataka kwake? Penda wasanii kutoka Ukambani. Yaani msanii anakupiga mistari. Mimi ni msanii kutoka Ukambani na kupiga mistari, mistari moto moto. Mistari moto moto unaingia mbona? Na kuchukua na kupeleka au unasahau chali. Unasikia hii? Nilikuwa nasema na mnangaa. Huyo chali yako hawezi. Mimi ndakupeleka out. Mlembo kama huu unahitaji makeup, kit msima. Na kununulia. Na kupeleka out mayakos. Na kuspoil. Na kuhumia ice cream. Wache hivyo. Hiyo ni kindoko. Nikutuwa hapa nikupeleke na Manga Mountains. Uone view. Mambo sabi. Uone kila kitu msuri. Nikupeleke kizi. Ukule miwa na mandisi. Alafu nikulundishi. Sasa utachangua nani? Kwanza ngoja. Nipe hiyo namba. Nipe hiyo namba. Ya mambo igwe sambamba. It is your choice here. Unataka nani? Mimi ama ya maana kitu? Sita kulazimisha. Ni utachangua. Kupeleko mautini, maandivenja, ama kukula chivzi ya mtu. Weo changue. Sasa changua unataka nani? Changua ni, sita lazimisha, changua ni lako. Nimesema, changua ni lako, manda. Kimondio? Weluti. Hey, msani. Wewe. Kimondia anakutafuta pale hivyo chini, wewe kimbia. Ngoja nikwambie. Ah, wewe kimbia wewe. Ngoja nikwambie kabla uende. Huyu msichana ni mlembo. Achia nani ukikosa kumtunza? Tutakuwekea. Maski yako ipo. Kwa sababu hebu sasa telefoni yako. Smile, babe. Sinajua hii namba. Hello? Hello, kamwe vinga. Hello, kamwe vinga. Mwenye mwenye namba. Mwenye mwenye namba. Mwenye mwenye namba. Mwenye mwenye namba. Mwenye nimekuacha tu naye sign umeshampatia namba. Kilunda ni fana.